Naitwa Dr. Juma Zuberi Homera, mkuu wa mkoa wa Mbeya. Leo tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2025, ningependa niwajulishe wana Mbeya kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mnamo mwaka 2022 kuelekea 23 tuliandika maombi maalum ya kuomba maeneo kwa ajili ya uwekezaji katika mkoa wetu wa Mbeya, hususan katika halmashauri ya Mbeya vijijini na Mbeya jiji. Hivyo baada ya kuomba haya maeneo ambayo yalikuwa yapo tu hayatumiki, na Mheshimiwa Rais akaona busara kwamba atupatie maeneo ya Tanganyika Packers pamoja na maeneo ya TBC, ambapo maelekezo aliyotoa ni kwamba lazima tuzingatie uhitaji wa wahusika ambao walikuwa wanatumia maeneo hayo, kwa maana TBC lazima watengewe eneo wawe nalo, lakini pia na kwenye eneo la Tanganyika Packers lazima tuzingatie pia mahitaji ya wadau mbalimbali. Kuhusu utekelezaji wa upimaji wa ardhi katika maeneo ya Utengule, Nsalala yaliyopo chini ya Tanganyika Packers na eneo la TBC Wambi lilopo chini ya shirika la utangazaji TBC, nadhani tulifanya huo mchakato kuhakikisha kwamba tunakuwa na maeneo hayo ili tuweze kuleta wawekezaji waweze kuwekeza katika eneo hili ndani la mkoa wa Mbeya na kwa maana ya jiji la Mbeya na Mbeya vijijini. Ndugu waandishi wa habari, wananchi wa mkoa wa Mbeya pamoja na wadau wa maendeleo, mabibi na mabwana, pia ni wasii tu kwamba hapa nitaeleza maeneo ambayo yamepangwa na ni mji wa kisasa unaenda kupatikana ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Kwa heshima na taadhima, napenda nitumie fursa hii kuwapa taarifa rasmi kuhusu utekelezaji wa mradi mkubwa wa upimaji wa ardhi unaoendelea katika mkoa wetu wa Mbeya. Mradi huu ni sehemu ya mikakati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani kuimarisha mipango miji na matumizi bora ya ardhi kwa ajili ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi ya wananchi wetu. Mradi huu unatekelezwa na ofisi ya msajili wa hazina kupitia mkandarasi ambaye ni Chuo cha Ardhi Morogoro. Mkoa wa Mbeya umepewa nafasi ya kipekee kushiriki katika mradi huu kama sehemu ya juhudi za kitaifa za kuandaa ardhi kwa maendeleo ya kisasa. Lakini pia mradi huu ni mradi ulioanza rasmi kutekelezwa Juni mwaka 2024 na unatarajia kukamilika mwezi Mei mwaka 2025, yani mwezi ujao. Ndani ya kipindi hiki tunatarajia kuona matokeo makubwa na yenye tija katika maeneo lengwa, kwa maana ya kwamba na hatimaye kuchochea kasi ya maendeleo ya wananchi katika mkoa wetu wa Mbeya. Mradi huu ambao unatekelezwa katika mkoa wetu wa Mbeya, nafasi ya mkoa wa Mbeya, kwa maana ya mkoa wa Mbeya haupo na tu kama mnufaika wa mradi huu, bali ni mshiriki wa kimkakati katika kupanga mji huu ambao ulioko katika halmashauri ya Mbeya vijijini na Mbeya jiji. Kutokana na nafasi ya kipekee katika maendeleo ya taifa, Mbeya inaendelea kuwa miongoni mwa mikoa inayoongoza kwa uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara na ina miji inayokuwa kwa kasi, hivyo kuhitaji mpango kabambe wa ardhi na miundombinu bora. Na hata hivyo mradi unatekelezwa katika maeneo ya Utengule, Nsalala na TBC Wambi, ambapo tunatarajia kupata zaidi ya viwanja 1200 kwa matumizi mbalimbali yakiwemo makazi ya kisasa ya viwanja ambavyo vitatangazwa, lakini maeneo ya viwanda vikubwa ambavyo vitahusika kwa masuala mbalimbali ya ujenzi ya viwanda vikubwa na viwanda vidogo, maeneo ya biashara kama malls kubwa ambazo watu watakuwa kwenda shopping kwa ajili ya kufanya manunuzi ya bidhaa mbalimbali kutoka nchi ya Zambia, Malawi, hata Kongo. Watakuwa nafika katika mji wetu kutokana na kupanga eneo zuri kabisa kwa ajili ya shopping mall kubwa. Kumbi kubwa za mikutano, uwezo wa kubeba wananchi zaidi ya 10,000 kwa wakati mmoja mpaka 20,000. Huduma za kijamii kama vile shule, hospitali na vituo vya afya navyo vitakuwepo katika eneo hilo. Mashamba ya mijini, yani block farms ndogo ambazo watu watakuwa wanaweza kukaa na kuweza kufanya kilimo cha mazao madogo, bustani, mboga na kadhalika, ambapo zaidi ya maeneo zaidi ya viwanja zaidi ya 80 mashamba hayo yanatarajia kupatikana mpaka 100. Lakini mashamba ya mijini kwa kuimarisha uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara. Katika eneo hili unajua kwamba ni eneo ambalo jirani na airport, ambao tutakuwa na eneo hili ambalo kwa ajili ya mboga, matunda na mazao ya madogo ya biashara ili kuweza kusafirishwa kupeleka nchi mbalimbali. Kuzingatia pale ni jirani kabisa na airport iliyoko katika mkoa wa Mbeya, eneo la Songwe. Maeneo ya michezo na burudani, kwa maana kwamba tunatarajia kuwa na eneo kubwa kwa ajili ya
uwanja mkubwa wa mpira na sports arena kwa ujumla wake, na kwa kukuza vipaji, kutoa ajira na kuongeza kipato kwa vijana wetu katika eneo hilo. Lakini mchanganuo wa matumizi mbalimbali ya ardhi na idadi yake katika mradi wetu ni kwamba makazi zaidi ya viwanja 911, makazi na biashara viwanja 164, biashara pekee viwanja 4, soko kubwa ambalo viwanja 1, taasisi ya huduma za kijamii, shule, vyuo, vituo vya afya, ambavyo tunatarajia kuwa na chuo kikubwa cha afya, kwa maana chuo kikuu cha Dar es Salaam wana kampasi yao kubwa kabisa ambayo itakuwa na kiwanda cha kutengeneza vifaa tiba, lakini pia na hospitali kubwa kwa ajili ya kama ilivyo ya Benjamin Mkapa katika eneo lile la Tanganyika Packers. Lakini pia maeneo ya ibada lazima tumeweka zaidi ya viwanja 6, lakini pia mashamba yale niliyozungumza kwamba yataongezeka, yako 80, yatafika mpaka mashamba 100. Uhifadhi kwa maana masuala ya logistics. Unajua kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kupata wawekezaji na kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya China kwa kuimarisha reli ya kati, yani reli ya Tazara, ambayo kwa namna moja au nyingine sasa tunakwenda kuimarisha. Lakini sasa kutokana na kuimarisha huku, wawekezaji wakubwa wameomba kuwa na logistic centers ambazo zitakuwepo eneo la Iwambi, ambalo litatengeneza ajira nyingi, lakini pia na kutakuwa na maeneo makubwa ya watu, stores kubwa kwa ajili ya kuja kuchukua bidhaa kutoka nchi mbalimbali, wanakuja kuchukulia ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, ambayo imeletwa kupitia reli ya Tazara, lakini pia na kupitia usafiri mbalimbali wa ndege. Lakini pia viwanda, service industries, viwanja 3 vikubwa, lakini pia kuna hivi ni service industries, manake ni bidhaa ambazo zinasaidia kusupply kwenye viwanda na nini, lakini kuna maeneo yenyewe ya viwanda sasa ambavyo yapo viwanja zaidi ya 50 kwa ajili ya ujenzi wa viwanda ambavyo vitakuwepo ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Na mpaka hivi sasa tumeshapokea wadau ambao wataka kujenga viwanda zaidi ya wadau 13 kwa ajili ya viwanda vya nondo, viwanda vya plastiki, viwanda vya kutengeneza bidhaa mbalimbali za kufungashia na kadhalika katika maeneo ya Tanganyika Packers hapo. Lakini kuna vituo vya mafuta, makazi jumuishi yani housing estate, kumbi kubwa za starehe kwa ajili ya watu kula maisha. Kwa kweli lazima wale maisha kwenye mji wa kisasa kabisa ambao tunatarajia kujenga hapo katika mkoa wetu wa Mbeya. Majengo ya umma yani public buildings pamoja na kumbi za starehe, na lakini kuna hoteli za nyota 5, 7 ambazo zitakuwepo katika maeneo mbalimbali ya maeneo hayo. Kwa hiyo kutakuwepo na eneo la Iwambi kuna hoteli kubwa ya nyota 5, lakini na kumbi kubwa za mikutano. Lakini ukienda katika eneo la Nsalala utakutana na mahoteli makubwa na maeneo ya makazi ya viongozi ambayo tumetenga kwa ajili ya maeneo haya, na maeneo ya mazishi eneo moja ambalo lina hekali za kutosha. Lakini viwanda vikubwa ambavyo kama nilivyosema viko zaidi ya 40 mpaka viwanda 50. Maeneo ya burudani mfano golf course ambako ni zaidi ya hekali 100 zimetengwa kwa ajili ya golf course, sababu eneo hili sasa litakuwa na wadau mbalimbali kutoka nchi mbalimbali duniani, na ukizingatia kutokana na makazi ya viongozi wakubwa, maana yake ni kwamba tunaweka maeneo ambayo ya golf course ambayo yatakuwepo hapa. Kwa hiyo haya ni maeneo ya Nsalala, Utengule pamoja na huko Machinjio, ambayo kwamba Machinjio iko eneo moja kwa ajili ya watu waweze kupata kitoweo. Baada ya hapo ni kwamba na hii itatengeneza ajira nyingi sana kwa Tanzania walioko katika mkoa wetu wa Mbeya. Maeneo ya mikutano, vituo vya biashara, ni shopping mall, hospitali, hili eneo la Iwambi. Maeneo ya kukusanya na kuchakata taka za aina zote. Kituo cha mabasi, tuna vituo vya mabasi ambavyo vya kisasa ambavyo tutajenga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na maeneo haya. Shukrani za pekee sana, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwanza kwa kuridhia baada ya kumwandikia barua ofisi ya mkuu wa Mbeya kuomba eneo hili kwa ajili ya kufanya uwekezaji na kuweza kukuza mji wa Mbeya na uwe mji wa kisasa zaidi, ili kuweza kuupanga na kuweza kuweka vizuri, kwa sababu yako maeneo ambayo tuliyakosea mwanzo. Kwa hiyo tungeona kwamba tusingekosea tena kwenda kupanga miji hii ambayo miji ya Mbeya DC ambayo tunatarajia sasa Mbeya DC itakuwa nzuri sana pamoja na eneo la Iwambi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia maeneo haya, lakini pia kwa namna ambavyo amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa mkoa wa Mbeya umepata fursa hii ya kipekee ili kuweza kuupanga na kuweza kuupima ili uweze kuwa katika mazingira bora zaidi. Lakini pia jambo lingine ni kwamba mkoa wa Mbeya mfano katika swala zima la upimaji tumeona kuna mafanikio makubwa hasa kwenye mpango huu ambao tumeendelea kuupanga. Kwa namna moja au nyingine tunaamini kwamba
baada ya miaka miwili kwamba Mbeya itakuwa ni eneo bora zaidi kwenye swala zima la maendeleo na uwekezaji, hasa kwenye viwanda pamoja na shoppings. Kwa hiyo tutakaribisha wadau mbalimbali waje wanunue viwanja hivi ili waweze kujikwamua katika swala zima la kiuchumi, lakini pia na kuweza kujenga miundombinu bora zaidi na yenye kuvutia ili kuweza kuwavutia walioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Kupitia mradi huu Mbeya itazidi kuwa kitovu cha fursa za maendeleo na ustawi wa jamii, na itaimarisha minyororo mzima wa uchumi kuanzia kwa wananchi kawaida hadi wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Na niseme tu kwamba katika eneo hilo pia tutatenga eneo moja kwa ajili ya ofisi kubwa ya waandishi wa habari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na ofisi yao ya kisasa, Mbeya Press Club, ambako kutakuwa na ofisi zao za kisasa kabisa. Yawezekana ikawa ni Nsalala kwa maana ni mji wa kisasa ambao na wao watakuwa na ofisi zao. Na kwa sababu kuna njia 4 haina shida, maana yake ni kwamba tunaondoka tu tunateleza tunafika pale ofisini na mambo mengine yanaendelea. Kipekee kabisa ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza kwa kutoa fedha kwa ajili ya kufanya upimaji wa eneo lile, eneo la Nsalala pamoja na eneo la Utengule na eneo la TBC, pamoja na kushirikiana na kwa namna moja au nyingine kwa kuipa maelekezo kwa msajili wa hazina, na msajili wa hazina ndugu yetu Nehemia Mchechu kwa kufanya kazi kubwa sana. Akawapa kazi wenzetu wa chuo cha ardhi Morogoro chini ya bwana Charles Seguda. Wamefanya kazi kubwa kwa kweli. Sisi kama mkoa wa Mbeya tunatambua sana mchango wao pamoja na msajili wa hazina kwa kazi kubwa ambao wameifanya kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda kukamilika. Kwa kweli wanastahili pongezi za dhati kwa kufanya mradi huu uweze kuharakishwa. Sio kazi rahisi kupima zaidi ya hekari 4800 afu hekari 262 pale Utengule, lakini eneo la TBC zaidi ya hekari 256. Ilikuwa ni kazi ngumu sana, lakini msajili wa hazina ndugu yetu Mchechu pamoja na bwana Charles Seguda kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana, na sisi kama mkoa wa Mbeya tunatambua jitihada zao na tunawapongeza sana, na tunasema kwamba tutashirikiana mpaka mwisho ili mji wa Mbeya uendelee kupangwa vizuri. Asanteni sana.